I lost. Naomba nijitoe kidogo tu hadi. I lost. Oh, this is a misfortune, calamity, and thank crisis. You. We are extremely happy. Whereby- a few moments later. Okay, come for the interview. The interview. So the job that you are open, let me see. It require cleaning. Toilets. So let me see. Nambe jina zako? Okay, I'm Sundo Omwami. Omwami. Uko na hizo documents? Niko nazo. Tuko na mahali pa hatari. Naomba nijitoe kidogo tu hadi. The documents. Tuko na mahali pa hatari. Tuko na mahali pa hatari. Serikali tafadhali. Tuko na mahali pa hatari.